bo oni nie wywologły. Oja! Vipi? Mnapitaje simu za watu bila kuwa na passport. Passport size? Wewe passport unijui wewe? Hebu kalisheni sefuli zenu chini hapo. Kalisha sefuli yako chini. Oya Sengo. Wapunguze uzito hao. Luka, Luka, Luka. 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 Nini mtembeaje bila pesa nyinyi? Mnatembea boya boya bila pesa. Sasa kwa sababu mmetupotezea muda. Acha tuachie. Tafadhali usinumizie majuma wangu. Semaje huyu? Naitwa Majuma. Wewe Majuma kaa kule. Yule kafana jina la marehemu shangazi yangu mimi. Oya wewe. Wewe mbilimbi unaitwa nani wewe? Mimi zamani nilikuwa naitwa Memkwa. Ila siku hizi na mimi naitwa Majuma kama shangazi yake huyu hapa. Akia Mungu tena kaka jambazi.